Tuhakikisha kwamba ta uniform wanavaa vizuri. Kila kitu itakuwa sawa sawa. Na wakati hii wajue kwamba mshahara yao ambao wanachukua wakati hii ni ushuru yenu. Ni ushuru yenu, sio? Uniform wanavaa ushuru yenu. Bunduki anabeba ushuru yenu. Ile risasi ndani yake, nyumba anaishi, chakula anakula, sio? Sio ni mtu mjenu. Sio ni mtu mjenu. Kwa hivyo tumesema tunataka tufanye pamoja na polisi. Lakini bwana Kindiki, hujajua mimi ni nani. Get up, stand up. Stand up for your right. Hello. Niambie bwana Kindiki, wewe wakati ulikuwa unapigania demokrasia katika taifa letu, wewe ulikuwa bado huko unanyonya matiti ya mama yako. Hii uhuru ambayo tuko naye sasa haikuwa kwa wakati ile. Kwa wewe sasa nataka wewe salute sisi. Tumepigania ile uhuru kaja. Na wakati ile tulikuwa tunamanyana na simba ambaye alikuwa ako na meno na baadaye hata alikuwa na makucha. Sasa simba tuling'oa meno, tukang'oa makucha. Ni simba kibogoyo. Sasa. Kwa hivyo wewe wale ya kututisha mizizi. Wakati hile tulipokuwa tunatoka tunaenda, tulikuwa na imba namna hii. Nipigwe teke sitarudi nyu. O nipigwe teke. Nipigwe pingo. O nipigwe pingo. Niwekwe jela. O niwekwe jela. Peleka kamiti. Peleka ujala. Niwekwe shimo. O niwekwe shimo. Hata Ruto aseme. Hata Ruto aseme. Hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma. Hata Ruto aseme. Hata Ruto aseme. Hata Ruto aseme sisa tutarudi nyuma. Azimio! Azimio! Wangapi watakuja Nairobi niwani mkono hapa? Mama Martha Wangari Karua. Nikonja ata siyezi karanga. Uwe hae shagala bagala. Niko tayari kulipa garama.